Amen. Ya mchungaji, nimeshukuru tena na mamu wetu kwa kunipea hii nafasi na hii madhabahu nihudumie watu wa ambao na umezoea kuwahudumia kila Jumapili. Na naamini ya kwamba kuna kusudi la Mungu na kuniheshimisha mbele ya watu hawa, najua Mungu atakubariki. Amen. Nimenyenyekea sana. Ya niko hapa Eldoret miaka mingi, na hii ndio madhabahu ya kwanza kukubaliwa, unless iwe ya madhabahu ya huduma yangu, lakini hii ndio madhabahu yangu ya kwanza kupewa ni hudumu. Praise the Lord. I am so humble katika jina la Yesu. Ya kuwa natamani watumishi kama hawa ambao Mungu amewainua. Alianza kuhubiri kabla nianze. Praise the Lord. Ame-experience matendo makubwa ya Bwana. So kuwa katika madhabahu yake, najua kuna sehemu ya baraka na nguvu itakayotokea katika jina la Yesu. So Mungu wetu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na ma'am, may God bless you. Ya hatungeweza kuja na mke wangu, maana tulikuwa tumepangana na kawa ibada ya siku ya leo ndiye alikuwa anahubiri, so ikafanya ni muache na ili nikunje ni mbariki nikiwa peke yangu. Si Mungu ambariki sana. Ya ningetaka kusugumza nawe, na leo ningetaka kuogea juu ya neema ine ambayo mtu anaihitaji. For grace that we need. Na nikiongea juu ya hizi neema, ni neema zenye ziko katika maisha ya mtu. Praise the Lord. Najua kama vile nimekuja hapa, mtumishi wa Mungu ako na neema yake. Praise the Lord. Mimi niko na neema yangu. Kuna mwingine hapa ako na neema yake. Lakini ningetaka niongee kuhusu neema ine ambazo tunazohitaji au tunazozihitaji na ili tufaulu na tufike wengine katika hatima zetu. Na kitu moja ambacho nimekuja au kitu moja ambacho ningetaka kusema ni ya kuwa hizi neema, praise the Lord, zinaweza kukufungulia milango. Hii neema inaweza kukufungua macho. Hii neema inaweza kukuinua kwa kiwango kingine. Na ningetaka tusome neno, tuanzie na hili neno ili tuendelee kutoka hapo kwenye kitabu cha Isaia mlango wake wa 6. Isaia chapter 6. Ni neno ambalo tunalo lijua, lakini wacha tuanzie hapo na tutabarikiwa. Biblia inasema in the book of Isaiah chapter 6 verse 8 mstari wake wa 8 inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitamtuma nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume. Then I heard the voice of the Lord saying, who should I send? Who will go for us? I said, here I am, send me. Praise the Lord. So tunapoangalia hili neno kwenye kitabu cha Isaia, mtumishi wa Mungu, sitaki kuongea huko mbele, lakini tunapomwangalia Isaia, alifika kiwango cha Mungu kumtuma kwa sababu ya kile watu walichokuwa wanahitaji.
Na hii ni kumaanisha ukiona Mungu akisema whom will I send? Praise the Lord. Anauliza nitatuma nani, kwa sababu anaelewa watu wanahitaji watu. Kuna kitu watu wanahitaji. Praise the Lord. So anauliza nitatuma nani? Ni neema gani nitakao ituma? Na Biblia imetuambia naye Isaia akasema mimi hapa nitume. I'm solid. Na hii neema aliyokuwa nayo, Mungu alikuwa anatafuta neema kama hiyo kwa wana wa Israeli. So ninapoongea juu ya hizi neema, ningetaka kwanza niseme ya kwamba kuna neema ambayo tunahitaji ili ikikupata macho yako yatafunguka. Praise the Lord. The grace to open the of eye opener. Neema ya kukufungua macho. Praise the Lord. Tunahitaji hiyo neema. Ikija katika maisha yako, inafungua macho yako. Ningetaka tuone kidogo kwenye kitabu cha in the book of Acts chapter 9 mstari wake wa 10. Tutaangalia hii neema iliyokuwa na Anania. Maana tunahitaji neema iliyokuwa na Anania ya kutufungua macho. Praise the Lord. Abia mwenzako, nahitaji neema ya Anania nipate kufunguka macho. Wengi tunafanya biashara, wengi tuko katika huu mji, wengi tumesubuka. Kile ambacho kinachohitajika ni neema hii ya Anania, macho yako yafunguke, uelewe unafaa kufanya nini. Praise the Lord. Maana watu wanasubuka. Na Biblia inasema, now in Damascus there was a disciple named Anania, and the Lord sent to him in a vision, Anania, here I am, Lord, he said. Tuendele. Get up and go to the street called Straight, the Lord sent to him, to the house of Judah, and ask for a man from Tarsus named Saul, since he is praying there. Tuendele tu. In a vision he was seen a man named Anania coming in and placing his hand on him so he may regain his sight. Tuendelee tu paka 17. Na nasema, Lord, Anania answered, I have heard from many people about this man, how much harm he has done to your saint in Jerusalem, and he has authority here from the chief priest to arrest all who call on your name. But the Lord said to him, go, for this man is my chosen instrument to carry my names before Gentiles, kings, and the son of Israel. 16. I will certainly show him how much he must suffer for my name. Mstari wa mwisho wa 17. Anania left and entered the house. Then he placed his hands on him and said, Brother Saul, the Lord said, who appeared to you on the road, you are traveling, has sent me so you may gain your sight and be filled with the Spirit. Holy Spirit. Praise the Lord. So tunapoangalia hili neno, inatuonyesha mtu ambaye anaitwa Paul au Saul, na alikuwa anaenda kuagamiza kanisa, na akiwa jiani wakakutana na Mungu, na akapigwa, akaagushwa, na macho yake yakawa hayaoni tena. Na Saul alipopatana na hilo, Biblia inasema hata alisikia sauti na akauliza Mungu, wewe ni nani unayeongea nami? Naye Mungu akamwambia, mimi ndiye Yesu ambaye you are persecuting me. Na Saul akashikwa mkono na akapelekwa mahali ambapo Biblia imetuambia kwamba panaitwa the Straight Gate. So alipopelekwa pale, akawa sasa
hana macho, ako na macho lakini hawezi jielekeza, maybe kwa msaada wa mkono. Na Mungu akiwa juu biguni akaona huyu mtu anafaa afuguliwe macho ili aweze kuona kile nimemwekea. Praise the Lord. Nataka afuguliwe macho ili aweze kuona where am I taking him. Na niposa Biblia inasema akamtuma Anania, akamuita akamwambia nenda kwa sababu Saul ako mahali na ninataka uende mwekee mikono ili aweze kuona. Nabii nasema imetuambia kwamba alipofika kwake akamwekea mikono. Nayo the scales zilizokuwa katika macho zote zikaondoka. Praise the Lord. Na akaanza kuona tena. So katika maisha ya kila ya mtu panaitwa pe sifa. Wakati mwingine unaweza kuta ya kwamba uko na baraka zako ziko mbele zako lakini usipopata neema ya Anania inaweza ishi ikiwa mbele zako na usioni kwa sababu macho yako yamefugamana. Lakini there is an eye opener. Kuna mtu ambaye kuna neema ambayo ninahitaji ishuke juu yangu na juu yenu. Tufuguliwe macho tuweze kuona baraka, hata tuweze kuona hatima zetu. Praise the Lord. Nimekuja kuangalia hata katika Biblia kuna watu unaweza ishi na baraka zako zikiwa zimekufusigila, lakini ukikosa mtu wa kukufugua macho unaweza kufa zikiwa mbele zako na usistabue. Nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu cha Second King chapter 5. Wakati Haman alipogojeka aliishi na ukoma akiwa anajua kwamba mtu akiwa na huu ukoma mwisho wake ni kukufa. Lakini siku moja kukaja msichana akasema akawa an eye opener wa kufugua Haman macho. Praise the Lord. Akaingia, alipoingia kale kasichana, Haman aliona kana kwamba ni msichana wa kawaida lakini hakuwa anajua ni neema gani ameibeba. Praise the Lord. Na hivyo ningetaka kusema usipuuze mtu yoyote katika maisha yako. Mtu yoyote ambaye Mungu anaweza mleta anaweza kuwa hajui hiki lakini ako na siri. Praise the Lord. Anaweza kuwa na siri ya kukusaidia kufika katika hatima yako. Nilipo I remember niliri niigie Eldoret, mimi nilikuwa na hudumu na kanisa la KAG miaka mingi. Nilianza kuhubiri nikiwa 23 years, nikiwa kijana 1999, na nikahubiri for those 7 years KAG. Lakini kasikia nimechoka na nikasikia sauti ikiniambia wewe unafaa uende uhubiri upande wa Western. Praise the Lord. So mimi sikuwa na mtu ambaye anaweza nishika mkono kwa sababu nasikia sauti na ninajua kile ambacho nafaa kukifanya. Lakini ni nani atakaye nishika mkono ili niweze kufika mahali ambapo na sisi sauti ikininenea. Na ninakumbuka siku moja nikaenda kufanya, tulikuwa tuna okay my bishop Taus kwaona kwetu sio bali ni kama leza kilomita. So mama yao akawa mgonjwa na watu wa area wakasema waende kumsaidia kuvuna mahindi. So mimi nikiwa mchungaji nikapeleka my sister akaniambia wacha twende unipeleke tu hata kana kwamba utakaa pale. So nilipoingia nikaanza kuogea na watu pale, na one of cousin ya bishop tukaanza kuogea naye. Nikamwambia mimi nimechoka sana, sijui nifanye nini kwa sababu nahisi niko na huduma na ninasikia nimechoka sana kuhubiri elia hii. Akaniambia wacha, siku ya leo nitakukonnect na mtu ambaye atakusaidia maishani mwako. Praise the Lord. Nilikuwa najuana na Bishop Charles maana ni neighbor, lakini sikuwa nimefuguka macho ya kwamba yeye ndiye ako na msaada wangu. Yule akanifugua macho akaniambia chukua hizi namba, pigia bishop umwambie kile ambacho unasikia.
So kuna watu wanaweza kukufugua macho hata kana kwamba hawana elimu, sio wazuri kukuliko, lakini yule akona funguo ya maisha yako. Yule akanifugua macho. Nilipopigia bishop akaniambia hata next week naanja nigoje. Tulipoongea na yeye nikaja akanitukaja naye na nikaanza kuwa chini yake katika Eldoret 27. Praise the Lord. So kama sikupata an eye opener siku ya leo, ningekuwa ni saa hii ningelikuwa katika kule kwetu Geshagi, lakini kwa sababu nilipata eye opener na kuhubiria siku ya leo. So we need an eye opener. Hata kana kwamba anaweza onekana, kwa sababu yule aliyenifugua macho na akanionyesha Bishop Charles, unajua bishop alikuwa pale lakini sikuwa namuona. So kunahitajika an eye opener. Huyu msichana akamwambia akamwambia mtu ambaye anaitwa Naaman, kule kwetu hii ugonjwa ambao unasema na unagojea kukufa, kwetu Israeli kuna uponyaji. Praise the Lord. Kwetu Israeli watu wakigojeka kama wewe hawaedaji kaburi na ugonjwa kama huu, wanapona. Kuna manabii, kuna uponyaji wa Bwana. Kile ambacho unachohitaji, kuna mtu anaweza simama mbele yako na kuonyesha ya kwamba hii sio mwisho wako, akufungue macho na upate kuona mlango ambao umefungwa mbele zako. Praise the Lord. So we need an eye opener. Na nama ni tunagudua ya kwamba kupitia yule msichana macho yake yakafunguka. Praise the Lord. Na akatumana, akatuma, akasema, akatuma barua na akapelekea mfalme wa Israeli, akamwambia kwamba mimi nataka kupona, nataka uniponye. Na mfalme hata yeye alikuwa amefugika macho. Mfalme akamwambia, sasa unaniambia nikuponye, naona wewe ni ushogozi uko nayo, unanichokoza, maana si mimi sio mponyaji. Wanatope sifa. Lakini Biblia inasema Elijah alipoelisha, aliposikia akasema ya kwamba naabiwe aje. Amen. Na macho na ugonjwa wake ukafika mwisho, kwa sababu kuna mtoto aliyefugua nama ni macho. Nimekuja siku ya leo katika hii madhabahu ili niweze kufugua kijana macho, mama ni mfugue macho ili aweze kuona hatima yake. Praise the Lord. Wale ambao wanafikiriaga, unajua kuna mtu anasemaga hakuna kazi, unastahili tu ufuguke macho. Praise the Lord. There are so many opportunities, they are surrounding you. Wewe tu ni kusema hakuna kazi. Praise the Lord. Si Mungu akufugue macho na uanze where you are. Amen. Unaweza anza mahali ambapo uko. Nilipoingia Eldoret mara hiyo ya kwanza 27, mke wangu, sasa tukaulizana mke wangu, tutakuwa tunafanya nini? Mke wangu akaniambia nitaanza penye niko. Tamuliza utafanya nini? Kaniambia nitaitisha majani Mombasa, alafu nianze kusugusha. Na tulisugusha majani kule Huruma, maana tulikuwa tunaishi Huruma. Alisugusha na alipata pesa nyingi. Kile ambacho kilifanya hiyo kazi ibomoke ni hii vita ya 27. Lakini alifanya kazi, alijua, alielewa ya kwamba wherever you are there is opportunity. Mahali ambapo uko, fuguka macho, kuna nafasi yako, unaweza fanya kitu. Kama hauko Mombasa, uko Eldoret. Hii Eldoret ina, ukifuguka macho inaweza kuwa baraka yako. Wengine tunalaani mji, ukisema hii mji umelaaniwa, ni macho haijafuguka. Fuguka macho uone mji huu haujalaaniwa, unaweza kuwa baraka zako. Baraka yako ni macho yamefugika. So tunahitaji hii neema ya watu ambao watatufugua macho. Praise the Lord. Na ndiposa wakati mwingine tunafaa, okay, because wakati mwingine tunaweza fuguka macho through testimony. Mtu anaweza shuhudia na usikia kwamba na kweli kube hata mimi naonaga nimeshindwa, kube naweza inuka. Praise the Lord. Through testimony unaweza fuguka macho. Mtu anaweza shuhudia na uone kweli. Niliangalia leo, nimekuwa nikiangalia katika maandiko kwenye kitabu cha Mark chapter 5. Kuna mama alifuguka macho
wakati alipokuwa ametumia pesa zake zote for 12 years akienda kwa kila daktari. Lakini siku moja akafuguka macho. Nilikuwa najiuliza, huyu mama ni nani alimfugua macho? Yawezekana alisikia testimony ya mtu akisema, mimi niliishi kwa kizima for that 8 years. Lakini alipo huyo Yesu, kuna mtu anaitwa Yesu, aliponipata hapo nikapata nguvu na nikaanza kutembea. So yule mama akafuguka macho, akasema kama huyu ameishi for that 8 years na ugonjwa na hii hali ya kutotembea akiwa kiwete, nami hii shida yangu ya miaka 12, si nimefuguka macho nitaenda nimguze na ifike mwisho. And that's what he did. Praise the Lord. Alishukua hatua kwa sababu amefuguka macho. Mtu aliyefuguka macho anachukuaga hatua. Praise the Lord. Hakuna mtu ambaye amefuguka macho, amefuguka macho alafu anaishi mahali pamoja akisema nisaidie. Saidia, saidia, saidia. Mtu akifuguka macho anachukua hatua. Anaenda penye msaada wake huko. Anaenda penye baraka yake ukiko. So huyu mama alipofuguka macho akasema, sasa mimi sitakaa tena na hii ugonjwa wa tena, mwaka huu ndio mwaka wangu wa mwisho. Na akatafuta njia ya shida yake kufika mwisho. It is my prayer, tufuguke macho. Mungu aashirie hiyo neema ya mtu atakaye tusaidia ili tupate kufuguka macho. Praise the Lord. Kuna neema ingine ambayo tunahitaji, na nimekuambia neema inakuaga na mtu. Praise the Lord. Kuna watu na dipoza, usidhalau watu. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia neema ya mtu ambaye anaitwa Epaphras. Praise the Lord. Ukisoma kwenye kitabu cha Colossians 4 verse 12 tutaanzia pale, utaona hii neema ya mtu ambaye anaitwa Epaphras. Biblia inatuambiaje kwenye kitabu cha Colossians chapter 4 verse 12? Inasema, Epaphras, who is one of you, a slave of Christ Jesus, greet you. He is always contending for you in his prayer, so that you can stand mature and fully assured in everything God's will. Praise the Lord. So tunapoangalia huyu mtumishi wa Mungu, Paulo anamtaja anaitwa Epaphras. Praise the Lord. Na Biblia imetuambia, wacha nisome kwa lugha hii ingine ya Kiswahili, inasema hivi, Epaphra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimia, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Praise the Lord. So kuna neema ingine tunahitaji, neema ya mtu ambaye anaitwa Epaphras. Praise the Lord. Ukikosa Epaphras in your life, kanisa ikikosa Epaphras it cannot mature. Praise the Lord. Hii neema tunahitaji ya watu ambao, ya mtu ambaye anaitwa Epaphras an intercessor, mtu ambaye anaweza kukuangalia na kuombea mpaka ufanyike kile Mungu alisema juu yako. Anaweza kukuombea ili ufuguke na ufuguliwe na uwe kile Mungu alikusudia. We need Epaphras. Praise the Lord. So tunakudua ya kwamba Mungu, na ni Mungu anatia watu the great zeal ya kuomba. So alitia Epaphras zeal, na Epaphras akasema ya kwamba, mimi sitanyamaza, nitaombea hili kanisa, nitaombea hao watu mpaka waimarike, wadhibitike. Amen. Kuna doa zinapigwa na shetani, lakini zinahitaji Epaphras. Kuna watoto wameagamizwa na shetani, lakini kunahitajika Epaphras.
When we miss Epaphras, kuna mambo hayatazaliwa. Maturity haitapatikana. The will of God, the will of God, ile kusudi la Mungu kabisa, halitafanyika. Nimeangalia katika huyo mstari wa mwisho, hapo mwisho inasema, sana katika mapenzi, okay, anasema aje, ili kwamba musimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. So hawezi simama, hawezi kuwa mkamilifu, hawezi libitika kama hakuna Epafra. Praise the Lord. Na hii ni kusema ya kwamba kuna watu ambao hawapendi waobezi. Kuna watu ambao wamechukia waobezi. Kisikia mtu ni muombezi, hana shughuli na yeye, anapigaga waobezi, wewe hautadhibitika, hautamachua, hautaimarika. Praise the Lord. We need this grace. Na tunaangalia, tukiangalia hata Biblia utagundua ya kwamba hata ili Yesu azaliwe, utakuta kuna wamama ambao walikuwa naitwa Ana, walikuwa na hiyo walikuwa na hiyo neema ya kuomba. Praise the Lord. Paka wakati Yesu alipozaliwa, watu kama Hana, Ana wakasema sisi tumemaliza kazi, maana tumeona wokovu wa Bwana. Waliombea hiyo jabu paka likafanyika. Amen. So hata wewe, tunwewe juu ya kwamba we need Epafra. Tunahitaji Epafra ili tusonge na tuendelee. Tusipopata Epafras, shetani atatupinga, shetani atatuzuiria, shetani atakuzuiria usifike katika hatima yako. But when Epafras amesimama, milango yako itafunguka. Praise the Lord. John was Epafra to Jesus. Aliobea Yesu, alienda mbele ya Yesu. Alienda kufanya nini mbele yake? Kuomba, kutengeneza njia. Alitengeneza njia kabla Yesu hajaingia katika ministry. Johanna alikibia mbele yake. Akaomba, akatengeneza njia. Wakati Yesu alipoingia kuhudumu, kazi ilikuwa rahisi. We need Epafra ili tuimarike. Praise the Lord. So siku ya leo, it is my prayer, tupate hii neema ya muombezi. Tupate hii neema ya mtu ambaye anaweza kukushikilia. Hapa najua kuna watu ambao wanaweza enda bali, lakini hakuna watu wa kumuinua. Hakuna mtu wa kumshikilia. Najua my pastor ambaye tuko naye hapa anaweza enda bali, lakini watu wengi sio Epafra hapa. Lakini nimekuja hapa ili kuzalike spirit of Epafra, neema ya Epafra kwa mama na wazee wa hili kanisa, ili wainue mtumishi wa Bwana, ili afike bali. Neema aliyo nayo sio tu ya enu, akona neema ya mji wetu wa Eldoret. Muinueni muone vile Mungu atakavyofanya. Muinue Epafra, wasimame wa muinue, aimarike, adhibitike. Mapenzi yaliyofanya Mungu amtoe Mombasa akamleta Eldoret hii, mkimuinua mtaona kile Mungu atafanya, na mtajua kwamba hakuletwa Eldoret kwa ajili yenu peke yake. He has so many sons and daughters ambao wamefugwa, lakini mkimuinua, Bwana wetu apewe sifa, mtaona makuu ya Bwana. It is my prayer, tunahitaji hii neema hata kanisani. Waobezi, amen, watakaa oba paka milango ifubuke. Praise the Lord. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa John Knox, alikuwa sana alisema ya kwamba, okay, he was a prayerful man. Alisema ya kwamba kama mimi naweza pata watu 100 kama mimi. Praise the Lord. Watu ambao wanaomba kama mimi, tunaweza fanya jehanamu iwe empty. Mukisimama na muombe mtumishi wa Bwana, amen, kusudi la Mungu liko na uwezo wa kutimia. Alikuwa anauliza kama naweza pewa watu 100, hii maombi ninaoomba, nipate watu kama mimi watakaoomba na mimi, waniinue, waope na mimi, jehanamu nigeifanya iwe empty. Hata huyu mtumishi wa Mungu, najua kuna kazi Mungu alimuitia, lakini Epafra wainuke.
ili akamilishe kusudio lake. Praise the Lord. Unajua badala ya Epaphras tunapataga akina nani? Akina Demas. Amen. Lakini hapa najua hakuna Demas. Amen. Kuna mwingine Paulo ameongea anasema kazi yake ni kuharibu, wageni wakija ni kuwafungilia nje. Lakini najua hawako hapa. Najua hapa ni Epaphras peke yake, na hiyo neema itashuka kwa ajili ya kipekee hapa. In the mighty name of living God. Ili kanisa hili litimize kusudio lake. Ili Jesus lifting temple ijulikane Eldoret. Amen. Unajua hata kuna watu ambao hawajui Jesus lifting temple inakuwaga wapi. Lakini obeni Epaphras, wacha wasimame. Hii kanisa watu hata watakuwa na igugu kutoka bali. Wanakuja wanasema tuliona hii kanisa kwa mitandao tukasema tuigie. Miujiza inatendeka. Mambo makubwa yanatendeka kwa sababu kuna Epaphras wamesimama. Ukiangalia mtu kama ili Joshua ashinde katika vita, kulikuwa na Epaphras alikuwa ameinua mikono na wengine wakakuja wakamsaidia kuinua. Praise the Lord. We need Epaphras katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Tunahitaji neema ingine ya mtu ambaye anaitwa Barnabas. Amen. Neema ya tatu ni ya mtu ambaye anaitwa Barnabas. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 11 mstari wake wa 22. Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 22 mpaka 26 inasema hivi. Then the report about them reached the ears of the church in Jerusalem, and they sent out Barnabas to travel as far as Antioch. When he arrived and saw the grace of God, he was glad, and he encouraged all of them to remain true to the Lord with a firm resolve of the heart. 24. For he was a good man, full of the Holy Spirit and of faith, and a large number of people were added to the Lord. Praise the Lord. So tunagudua katika hii maandiko, Biblia inasema kanisa lililokuwa Jerusalem likasikia kuhusu kanisa lililokuwa Antioch vile Mungu amefanya. Praise the Lord. So waliposikia kile Mungu amefanya, wakaangalia tutatuma nani. Wakasema tutatuma Barnaba. Barnaba alikuwa nani? Barnaba, jina Barnaba alikuwa anaitwa jina lake linapotea lakini nitakuelezea kabla sijaondoka. Alikuwa anaitwa Joseph. Praise the Lord. Lakini alikuwa na jina lingine. So walimnickname Barnabas because he was an encourager. Praise the Lord. Yeye hakuwa anaitwa Barnabas, lakini walipoona vile anatia watu moyo, vile ambavyo anahimiza mtu akiwa dhaifu anainuka, wakasema Antioch yafaa tutume Barnaba. So they said him. Bwana tuwape sifa. Tunahitaji Barnabas, the grace of Barnabas even in our church. Watu ambao wanaweza encourage others. Doa ziko na vita, lakini kusipopatikana wa mama encouragers, doa zitaagamia, zitaisha.
So kunafaa kuwe na Barnabas. Mama akija kwako akwambie kuko na shida kwangu, unamtia moyo paka anaimarika. Anajua kusimamia ndoa yake. Anajua kujipigania katika ndoa. We need encouragers. Watu ambao wanaweza kuku encourage. Praise the Lord. Ukiwa ulikuwa umefika mwisho, unakuwa na mwanzo mwingine mpya. Barnabas ni watu ambao they can give shape. Amen. Wanaweza kukupee a new shape. We need them. Praise the Lord. Na kitu moja bacho, I think kanisa la Jerusalem waligudua, sababu ukiangalia katika msari wake wa 24 inasema kisha akatoka akaenda Tarso. Nimesoma mstari wake wa 25. So baada ya kutia hawa moyo, praise the Lord, wakutia hawa watu moyo, katika mstari huo wa 23 nasema naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu alifurahi, akawasawishi wote waabatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Praise the Lord. So akawa encourage, pataneni na Mungu kwa kusudi la moyo. Bwana atupe sifa. Okay, I think wale watu alikuta watu wengine wameabatana na Mungu kwa kusudi la maneno. Watu wanaongea, sisi tumemfuata Kristo, lakini aliwa encourage waabatane na Mungu kwa kusudi la moyo. Amen. Wafuatane na Kristo. Na mstari huo wa 25 unasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Saul. So baada ya kuencourage that church, akagudua kuna mtu mwingine, Bwana wetu apewe sifa, naweza enda kumtafuta, nije nimtie moyo, tuhudumu naye katika hii kazi. Alipokunja, ukiangalia katika hii maandiko, Paul alikuwa ameenda, alikuwa wakati Paul alipofunguliwa macho na akakaa kidogo Jerusalem, aliona kuna watu walitaka kumuua. So yeye akarudi kwa Tarso. For 14 years aliishi huko. Lakini the encourager ametia kanisa moyo, ameambia watu waimarike. Alafu akaona wacha niende nitafute Paul, so nije nimtie moyo hata yeye ili tuhudumu na yeye. Praise the Lord. The encourager hawezi, sio tu hafanyi tu kazi peke yake, anafanya kazi na mwingine. Anaweza encourage mwingine na amuinue kama yeye. Praise the Lord. So akaenda akatafuta Saul. Nabii anasema ya kwamba akaja naye akaenda mpaka Tarso. Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antioch. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa wa Kristo wa kwanza hapo Antiochia. Antiochia. Praise the Lord. Mahali hapo walipo yule mtu ambaye ni encourager Barnaba, mahali alipotumwa, hapo ndipo kanisa watu waliitwa Christian in the first time. Lakini nani alikuwa pale? Ni encourager. We need the grace of encourager. Maana encourager akiwa katika maisha yako, he can change your life. Anaweza badilisha maisha yako. Anaweza badilisha mtu muoga nawe mtu mjasiri. Anaweza badilisha mtu ambaye hajielewi na ajifahamu. We need encouragers. Watu ambao wanaweza kukuencourage. Wakiona vijana hata kana kwamba hawajasimama vizuri, unaweza encourage that young man paka aimarike na afanyike kitu cha dhamana. Praise the Lord. Lakini wengi hatumekuwa watu wa kupiga, lakini sio hapa. Amen. Let us be encouragers. Encourage our youths. One some jia moja ya kuencourage mtu hata kana kwamba hajielewi, hata kana kwamba unaona ni kama hana chochote, ni kama hakuna, hana mwelekeo, muencourage, mwambie kwamba naona uko na mwelekeo. Praise the Lord. Wakati mwingine mimi nasimamaga mbele ya vijana
Na wabia kwamba naona milango ya kwenda nchi za bali ikifunguka. I encourage them, pray, obeni, msikufe moyo. Kuna milango ya nje itafunguka katikati yenu. Na I breathe through encouraging them. Milango yao inaanza kufunguka. Praise the Lord. Now encourage, naona doa takatifu hapa. By encouraging them, doa zinaanza kufanyika. Let us be encouragers. Praise the Lord. Unaona mzee, unamu encourage. Hata kana kwamba alikuwa anakunywa sigara 10, anaashwa akikunywa moja. Paka hiyo moja anaasha, lakini ni kutiwa moyo. We need this grace of encouragers. Praise the Lord. Tukikosa hii neema, Bwana wetu apewe sifa. And Barnabas ni watu ambao hawana wifu, hata wengine wakifaulu. Praise the Lord. Anaweza encourage mtu na huyo mtu ainuke abarikiwe, lakini hana wifu. Amen. Atatia mwingine gufu. Ali encourage Paul paka ikafika mahali Biblia ikaanza kuandika hapa mwanzo inasema Barnabas and Paul, ikafika mahali ikaanza sasa kutosema Saul Barnabas na Saul, ikaanza kusema Saul Paul na Barnabas. Na through Barnabas, Saul alibadilishwa jina akaitwa Paul. Through him, kupitia kutiwa gufu, hata jina libadilika. Paka akawa wa kwanza, Barnabas akawa wa pili. Barnabas ni watu ambao hawana wifu. Tunahitaji Barnabas, watu ambao hawana wifu. Unaweza encourage doa ya wengine isimame hata kana kwamba ulishindwa na yako. Amen. Yangu ilinishinda, lakini una encourage mama, usitoke kwa doa. Simamia doa. Unaongea na mtu paka anashika. Amen. It is my prayer. Barnabas wanatabua the potential in people. Mutu Barnabas ni watu ambao wanaelewa the potentiality ambayo iko ndani ya mtu. Praise the Lord. Hata kana kwamba mtu hajielewi, hajitabui, lakini Barnabas wanatabua the potential in somebody life. Praise the Lord. Na Barnabas hukuona zaidi ya vile unavyojiona. Ni watu walio na uwezo, anaweza kukuona zaidi ya vile unavyojiona. Amen. Wewe maybe unafikiriaga wewe ni Eldoret material, lakini Barnabas akija katika maisha yako anakuonyesha kwamba wewe sio Eldoret material, wewe ni mtu wa bali. Amen. So wacha Barnabas wakuje katika maisha yetu. Tunahitaji Barnabas. Amen. Watu kama Naomi, Ruth, alikuwa na Barnabas wake ambaye anaitwa Naomi. Praise the Lord. Alimuelekeza. Anamwambia sasa oga, jipake mafuta, jispray, sasa tokea. Na akapata mtu. Praise the Lord. So we need somebody ambaye ana neema hii ya Barnabas in our life. Na hii kanisa siku ya leo, naomba neema ya Barnabas ipatikane. Praise the Lord. Neema ya ine ambayo ningetaka kusema ambayo tunahitaji ni neema ambayo ukipata hii neema, all your needs or financially, hii neema itakusaidia na utapata breakthrough in your financial. Praise the Lord. We need this grace. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia na nikagundua ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa na neema kama hii. Na mtu wa kwanza ambao ningetaka kuongea kumhusu aliyekuwa na hii neema alikuwa anaitwa Joseph of Arimathea. Praise the Lord. Joseph of Arimathea alikuwa na neema, na kama hangekuwa na hiyo neema ya utajiri,
Wakati Kristo aliposulubishwa, mwili wake ungeishi kwa mti. In the cross, praise the Lord. Ukiangalia katika Biblia kwenye kitabu cha Luke chapter 22:10-53, Biblia inasema wakati Kristo aliposulubishwa, Arimathea Joseph na akajua amekufa, akaenda kuomba mwili wa Kristo. Praise the Lord. Inasema, wacha nisome. Inasema, then on one of them struck the high priest slave. Pana siyo hapo. 23:50. There was a good and righteous man named Joseph, a member of the Sanhedrin. 51, who had not agreed with their plan and action. He was from Arimathea, a Judean town, and was looking forward to the kingdom of God. 52, he approached Pilate and asked for Jesus' body. 53, taking it down, he wrapped it with fine linen and placed it in a top cut into the lock where no one had ever been placed. Praise the Lord. So katika hili andiko tunamuona mtu ambaye anaitwa Joseph of Arimathea. Biblia imetuambia wakati Kristo alipokufia msalabani, kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa anaitwa Joseph. Akaenda kuomba mwili wa Kristo. Akagharimika, akanunua linet, vitambaa, akuja akaja akaifunga. Then akaenda akaipeleka kwa kaburi ambayo haijawahi wekwa mtu. Praise the Lord. He was able financially. Amen. So kama hake, okay, ukiangalia watu kama Peter, hatuwaoni pale, hatuwaoni wakati Kristo amekufa wakiitisha mwili. Lakini kunahitajika neema hata katika hili kanisa ya watu ambao ni matajiri. Nimekuja kutangaza siku ya leo, Joseph of Arimathea wapatikane katika hii nyumba. Shida yoyote ambayo imekwama kwa miaka, Arimathea anasema nifungulie hii, nipewe hii. Hii muradi wacha iwe yangu. Hii kazi wacha iwe yangu. Praise the Lord. Unajua sio kila kitu tunastahili tufanye harabe. Hata tishio ya kanisa ni kusubua na kuitisha harabe. Kunahitajika Arimathea Joseph ambao wanasema hii ni yangu. Praise the Lord. Hii maji ambayo tunakunywa hapa, hii ni yangu. Ninaangaliaga kanisani kwangu, kuna Joseph moja. Maji yenye tunakunywanga hapa, hakuna mtu anajuaga imetoka wapi. Lakini there is a Joseph. Anasemaga every Sunday, maji ni yangu. Watu wakija wageni, kuna Joseph mwingine anasemanga, wale watu wageni, chai wenye watakao kunywa wakiingia, hiyo itakuwa yangu. We need Joseph in the church. Mchungaji akipata Joseph, kazi inakuwa rahisi. Amen. Maana jabu haliishi tu kwa mti, yani ni matangazo. Unajua kuishi kwa mti, kwa msalaba, ni each and every time ni matangazo. Tunataka microphone ya mchungaji. Next time tunataka microphone ya mchungaji. Sasa hiyo ingine, nani atatupea shilingi 10 tununue microphone ya mchungaji? Tunataka Joseph. Akasikia microphone, anakuja nyuma anasema, Yakobo anamwambia mchungaji, hiyo usitagaze tena, hiyo ni yangu. We need this grace in this church, in our life. Praise the Lord.
mtu ambaye atasimama na wewe. Amen. Praise the Lord. I remember nilipokuja katika mji huu wa Eldoret, mimi sikukuja na gari. Nilikuwa na hudumu kanisa letu la Moist Bridge, na nikanunua uwanja wa Jabiri, nikajenga kanisa. I think ni kama hii ya 50 by 100, na nilipomaliza kuijenga bishop akaniambia, sasa nataka kwenda Nakuru kuja unishikirie Eldoret. Lakini kamuliza sasa bishop, na nilikuwa na maono kwa hii kanisa, kwa sababu katika moyo wangu ilikuwa nijenge kanisa. Nilijenga kanisa kama hii ya mawe. Wakati nimeimaliza nikaambiwa sasa kuja Eldoret. So nilikuwa nauliza Mungu, sasa hata bishop sikubali kidogo nikaekae Moist Bridge, at least nikurakulie kazi yenye nimefanya. Praise the Lord. Lakini bishop akaniambia, wewe kunja. Na usiku nikiwa na asubuka, Mungu akanitokea akaniambia, sikia sauti yangu, enda Eldoret. Nikamuliza Mungu, sasa naenda Eldoret, nimefanya hii kazi, nilikuwa natamani nikimaliza hii kazi, Mungu ninunue plot yangu hapa, alafu nikimaliza plot niweze kununua gari. Sasa hiyo Mungu nitapata wapi? Mungu akaniambia, kama ningekutuma rodua, I would provide for you. Enda, sikia sauti yangu uende. So nikakuja Shigo upande, na nikakuja mpaka Eldoret. Praise the Lord. Bila gari. Lakini jabu la kustua, nilipokaa kata kauli na nikasema nitakuja Eldoret, mtu ambaye anaitwa Joseph akanipigia simu. Kaniambia, nimeona sio vizuri ukae Eldoret bila gari. Kuja uchukue hii gari uitumie. Praise the Lord. Barnabas, they solve the problem. Yenye mimi geitana harabe, watu waninunulie gari, ikafanywa na mtu mmoja. Nilipo kakaa Eldoret, mtu mmoja akaniambia, kuja nikutebeze. Akanitebeza area ukielekea Jerusalem hapo mbele, akanipeleka mahali. Kaniambia, unaona hii bacon, unaona hii, na unaona hii, jegea watoto wako hapo. Praise the Lord. Tunahitaji watu ambao wanaitwa Joseph of Arimathea's in our church. Praise the Lord. Ili wafakazi wenye pezi. Praise the Lord. Nilipotaka kubadilisha ile gari, maana ilikuwa gari, okay, ilikuwa nzuri because ni ya kwanza. Lakini nilipokuwa nataka kuibadilisha, na nikatagaza, nikaambia mzee, nataka kuibadilisha. Mtu wa kwanza ambaye alinitembelea, hata mzee hajawahi jua, aliniletea shilingi 1200. Akaniambia, kama unataka kubadilisha gari, hii shilingi 1200 ongeza ubadilisha gari. Tunahitaji Joseph of Arimathea's. Praise the Lord. Watu ambao ndoto zetu ambazo tuko nazo watazibadilisha ziwe reality, isiwe tu ni ndoto. Amen. No kurota turotaga masheji iroto shito ituweke ma wabadilishe ndoto zetu ziwe reality. We need Joseph in this church. Praise the Lord. Kuna mtu mwingine katika Biblia anaitwa, ukisoma kwenye kitabu cha Samuel, dakika mbili nimalize, 2 Samuel chapter 17:27-29, kuna mtu anaitwa Barzilai. Barzilai was a rich man. Praise the Lord. Na huyu Barzilai inasema 27, inasema the watchman said, the way the first man learned. Hapana, sio hapo. Hebu tusome 19:1. Hiyo 19:1 kidogo. Kuna huyu mtu ambaye anaitwa Barzilai.
Praise the Lord. Wow. Mungali muko. Praise the Lord. Umewahi kutana na Joseph katika maisha yako? Kama haujawahi kutana naye, anatagaza apatikane katika maisha yako. Amen. Akutokee. Mizigo yenye umekuwa nayo mikuzitu, umeshindwa kwa miaka mingi, Baba wetu wa biguni, atume huyo mtu. Nilikuwa nikiangalia na angalia huyo mtu mwenye Biblia imeongea kumhusu, anaitwa Bazilai. Second Samuel 19:1. Bazilai alikuwa mzee sana, amepata umri wa miaka 80, naye amemlisha mfalme hapo alipokuwako Mahanaimu, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Naye mfalme akamwambia Bazilai, ufuke pamoja nami, nami nitakulisha kwangu huko Yerusalemu. Lakini Bazilai akamjibu mfalme, siku ni ngapi za miaka ya maisha yangu hata mimi nipande pamoja na mfalme kwenda Yerusalemu? Praise the Lord. Ya tumesomewa na mtugaji, God bless you. Neno la Mungu latuambia huyu Bazilai alikuwa Mgiriandi. Alishuka kutoka Rogelimu, akafuka Jordani mpaka pamoja na mfalme. Okay, hapa Biblia inaongea baada ya kitendo. Alimchukia Daudi wakati Daudi alikuwa amechoka, alikuwa ametorokea ndugu kijana wake. Na huyu Bazilai akamletea aina zote za chakula. Praise the Lord. Ukisoma hapo nyuma utagundua alimletea aina zote za chakula. So akamlisha. So diposa hapa Daudi anamwambia, tuvuke pamoja na wewe kwa sababu ulisimama nami. Amen. So kuna watu ambao tunawahitaji katika maisha yetu, ambao wanaitwa hata roho neema hii ya Bazilai. We need it in this in our life. Yes. Praise the Lord. Watu ambao wakati uko na hitaji wanatabua, wanatumwa na Mungu, na hawakulii kwa njia. Ubaya watu wengi, na unajua hata ile inaitwa aje, ile ilipewa mkate na nyama na Mungu, nyama na ipelekee Elija. Kuguru haikukulia kwa njia. Lakini wengine hata Mungu akikutuma unakoza kuwa watu kama Bazilai. Praise the Lord. Unakulia kwa njia unakosa baraka. Unakulia kwa njia unakosa kubarikiwa. Praise the Lord. Wacheni kuwe na watu ambao watakuwa faithful na kile ambacho Mungu amewapea. Na kitu moja ambacho nimekuja kuangalia katika nyumba ya Mungu, Bazilai sio ili, sio tu uwe tajiri ili Mungu akutumie. Unastahili kuanzia penye uko. Do in your level. Fanya katika kiwango chako. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu ukiaminika katika hiyo kidogo, Mungu atakuinua kwa nyingi. Unaweza sema ya kwamba sasa mimi siwezi simama na maji, kwa sababu each and every day hata nikitoka siwezi hata chakula sikuagi nacho. But stand kwa ule uwezo wako. Unaweza nunua tissue bili ya 50, 25, 25 na unaziweka kwa toilet. Hiyo inaweza kukubariki, kufungulia milango. Fanya katika uwezo wako. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu haitishi, kwa sababu najua hapa kuna Joseph of Aramadhea wegi, lakini wamekatalia kile kidogo wako nacho. Utakufa na hiyo. Ashiria. Praise the Lord. Yule
yule mama ambaye tunamjua kwenye kitabu cha First King 17, Biblia inasema ya kwamba alipokutwa na Elija aliambiwa nipe maji. Unajua maji haikuwa na shida, akakibiria, akaambiwa mama kuja, akarudi akaambiwa sitaki maji, sasa nipikie mkate. Akaanza sijui nini, lakini finally akapika mkate. Yule ambaye angekufa na mtoto wake, muujiza ukatendeka. Kuna watu wanastahili hapa, wao ni Joseph of Arimathea, wanastahili tuwaashirie kidogo walicho nacho. Mungu ajashe mifuko yenu, Mungu amfanye distributors. Amen. Yeye alifanya kidogo akawa distributor wa mikate. Kutoka that time Elijah akitaka mkate alikuwa anasema mama, anakibisha mkate. Lakini alikuwa anafika ya moja ya mwisho, lakini kwa sababu aliaminika akawa distributor. I pray to in this altar, na ninaombea washirika wa hii madhabahu, Baba wetu aliye juu mbinguni akuatupe neema hata ya sisi kuashiria. Amen. Tusije tu kukutanaga na Arimathias Joseph, si hata mimi nifanyike Joseph. Praise the Lord. Kama kuna kitu mimi natamani sana ni kufanyika Joseph badala ya Joseph. Wawe akija kwangu, okay, sio vibaya, lakini si Mungu nifanye Joseph. Niwe nasimama na watumishi wa Mungu, nikija hata kanisa kama hili naelewa hitaji lake, hata kana kwamba mimi ni mchungaji na itekeleza. We need this grace in the mighty name of living God. It is my prayer today Joseph akuje na apatikane katika hii madhabahu. Amen. Kuwe hakuna shida na hitaji zozote ambazo zinazohitajika, kuna Joseph wanaokutana nazo. Mungu wetu akubariki sana. Nashukuru kwa nafasi nimepata. Naomba tukutane na hizo neema ine katika jina la Yesu. Neema ya Anania na iwe juu ya hii madhabahu, na iwe juu ya maisha yako. Neema ya Epaphras, a intercessor, ipatikane katika hii madhabahu, na upate Epaphras katika maisha yako. Neema ya mtu ambaye anaitwa Barnabas, who can encourage you, na ipatikane katika maisha yako, na ipatikane katika hii madhabahu. Neema ya Joseph of Arimathea na ishuke juu ya hii kanisa, na ipatikane juu ya maisha yako, na ishuke kwa hii madhabahu. Natangaza katika jina la Yesu, hizo neema ine kuanzia siku ya leo, sifu na sifungulia milango, zianze kutafuta hii madhabahu katika jina la Yesu. Natangaza kutoka siku ya leo, the intercessors of this church wainuliwe kwa kiwango kipya, kwa utukufu na ukuu wa jina la Bwana, ili waweze kuzalisha makusudio ya Bwana katika hii madhabahu katika jina la Yesu. The spirit, the grace of Epaphras tunaikaribisha. Ningetaka tu kwa dakika moja, karibisha the grace of Epaphras in your life. Sharama zeketeri baba zata.